Je, wewe ni mwimbaji binafsi, kikundi au kwaya, au ni mtu binafsi ambaye unahitaji shooting kwa ajili ya matukio yako mbalimbali kama vile harusi, send off, birthday party na matukio mengine. Wasiliana na GA Production ambao tunapatikana mkoa wa Iringa, Tanzania, nyuma ya jengo la CCM. Tunahusika na hizo kazi za video shooting pamoja na photo shooting. Lakini pia tunahusika na kazi za stationery, yani printing, lamination, photocopy pamoja na scanning. Lakini pia ni mafundi wa kompyuta kwa upande wa software, yani window installation, computer maintenance, data recovery pamoja na software installation. Wasiliana nasi kupitia mawasiliano ambapo unaona yanapita hapo chini, lakini pia tutafute katika mtandao yetu ya kijamii, TikTok GA Production, tafute Instagram GA Production, YouTube tafute kwa GA Production ili uweze kuona kazi zetu. Karibu sana.